tutabonga cheki aniulize initonga madharau ama ni nini aniulize nilikwambia gaje mgeni akiwa kwanza uliona nikiwa na dem nilikwambia gaje na hii baridi yote nitoke nje huko na mtu nilikwambia nilikuwa nimekwambia aje after umeshapaka mkate uende sasa wewe una tumenunua mkate bado tupe privacy unajikalisha unataka kunipiga eh si nilikuwa nakwambia kikuja hapo uende eh nini mbaya nini mbaya nini mbaya nisingeenda mahali na unaona ana nashautia ana nashautia niachilie ana nashautia unaona kana cheka ana nashautia ana nashautia wewe ana nashautia nani unashautia nilikwambiaje eh nilikwambiaje wewe acha ujinga next time isijirudie tena sawa isijirudie juu nitakugonga wewe nitakugonga sana wewe sawa toka.